Trending at number one, hii ni Papa Combo. Martha Wangari Karua ametua katika kaunti ya Nakuru ili kuendeleza kampeni za kunadi sera za mrengo wa Azimio la Umoja. Karua anaelekea Nakuru wakati ambapo Raila Odinga yupo magharibi mwa Kenya kwenye kaunti ya Trans Nzoia. Karua atakuwa na ziara pamoja na mikutano kadhaa hapa Nakuru ambapo amepokelewa rasmi na gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui anayesaka kurejea kwenye ofisi ya gavana akitumia tikiti ya chama cha Jubilee. Karua ametua Nakuru baada ya kutamatisha kampeni zake hiyo jana katika kaunti ya Nyandarua. Karua ameandamana na viongozi wengine wa ngazi ya kitaifa ili kuhakikisha kuwa Azimio la Umoja linajizolea kura za kutosha hapa Bonde la Ufa, hususan katika kaunti hii ya Nakuru. Katika habari, udaku na burudani, Papa Combo hapa ndipo.